Hii ndio alama ya kaburi la mume wangu. Mbona sioni ishara ya kaburi hapa? Nililekea vijiti tu kama ishara ya kaburi. Pole sana. Lakini hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Mtiba na shahidi hushirikiana katika kutekeleza uadui wao. Sidhani kama utaweza kupambana na Tiba. Wewe bado mtoto mdogo sana. Mama. Mimi namsumbua. Basi hakuna haja ya kwenda huko makaburini. Unaweza tu ukanisimulia hiyo hadithi hapa hapa. Hapana. Wewe tangulia tu twende.